It's a very delicate bus that we are driving. And because we have done the bigger thing by accepting to support someone who is not from our community. Na hii miaka yote tumekuwa tukiambiwa ati sisi ndio kabila wa mwisho. Hatuwezi kuunga mkono mtu mwingine. Tukianza kujipanga na kuwa na chama yetu, tusiletewe makasiriko na tusiitwe wa kabila. Sababu kama ni kujibera, kama ni mimi na wewe, ni rahisi tuende tuseme huru baro nini, ni rahisi. But if you are not alone, my friend, we are watu wote ni sisi tumewabeba. Na kukiharibika ni sisi. Tuko na maswali kutoka kwa wao, kutoka kwa watoto wetu, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na unajua lazima tuangalie pahali tumetoka, sio rahisi. We must be hopeful of the future. But also you must know where we are coming from. Na mzungu anasema, if you don't know where you are coming from, you cannot know about where you are going. So, kwa wakati huu, nekata tuko watu usiwa, netoto walo kahora. Eh? Wacheni kutupeleka na liengu, tuwede na speed yetu. Eh? Pole pole diyo tu, tujue pahali tuafika. Lakini, nikimalizia, mheshimiwa Yufraya, na wewe nikutume pia. Arutere, tuto na Mugathe, hata mimi, sio tu kuwa na Mugathe, mimi ndio mbunge wako. Hata akikosa basari anakujanga kwangu. Mimi nilimpea basari. Tunampenda rais. Tulimchagua mwaka wa 2013. Mwaka wa 2017. Tukamchagua sio mara moja, kwa safari mbili. Safari tulimchagua. Kwa sababu kama hii barabara kuja hapa Mugoiri. Ni haki yetu kupata hiyo barabara. Na kangata nataka. None mwaka dole kina katole kito hika nyamutumi omwe. Tika we mwaka dole ki. Ikiya kwera uhikanieri ikiri kata muone fara. Sio lazima. Kangata akafanya harusi. Ndiyo barabara ya Mugoiri tekelezo. Ni haki ya watu wa Mugoiri kwa na barabara. Na kuna kitu yungine tunasema. Tina uru. Turu kwa mwari ya kukiura. Kwa mukiri. Kuo lirete. Unajua mimi niliongea hii maneno mwaka wa 2018 hapa hivi. Mambo ya maendeleo hapa. Kama sikiongea wale wengine ambao sasa hivi kwa serikali, magezi yalikuwa natoa honele tena. Kwa hiyo mtaendelea kuongea, because tukinyamaza watu wengine Kenya hii wanafikiria watu wa eneo hili wameshipa mpaka wanadefea. Hivyo ndio wanafikiria. Kwa hiyo lazima tuendelee kuongea.